Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakuambia akijenga bandari pale, uhakikishe uendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti. Wanataka ukishawapa pale, huruhusiwi hata kwenda kucollect revenue. TRA mnaisema iko hapa. Hairuhusiwi kukanyagwa pale mkishafanya, wakishafanya investment. Wanatakiwa uwape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33. Lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape lease tofauti na sheria za nchi for 99 years. Na huruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale. Na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao. Lakini mnatakiwa mlipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kudrag, kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi. We are supposed to change. Na watu wamekuwa wakizunguka, wakizunguka. They do a lot of lobbying. Lakini ni nchi gani hiyo ambayo unajenga bandari ya Dar es Salaam, tunachimba sasa hivi kutoka bethi 0 mpaka namba 10 kwa gharama ya trilioni 1.2. Tumekopa fedha, tumetumia fedha yetu, na contractor yupo, na inawezekana at the end of this year watamaliza. Tutakuwa tunapata mizigo karibu mara 3 zaidi ya mizigo inayoingia. Leo unakwenda tena una dampu hera pale Bagamoyo. Maana yake tunaiua hii bandari ambayo imeachwa na Nyerere. Tumeshabinafisisha maeneo karibu 6 kwa kuwaweka, sitaki kuwataja. Ninyi mnajua. Sasa mambo mengine ni kufikiria. Sasa bandari ya Tanga tunaiendeleza. Ili mikonge ya ndugu Shamte iwe inasafirishwa vizuri. Tumefanya lobbying kama nchi. Lile bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga, bomba ambalo ni refu kuliko mabomba yote ambayo ni heated gas duniani, limewekwa Tanzania. Tuna promote ile bandari ya Tanga. Leo mtu aje akwambie hii usiendeleze kwa sababu tunakuendelezea Bagamoyo. Tunataka tufungue bandari ya Mtwara. Tumefanya investment ya bilioni 337. Ili kusudi mafuta yanayosafirishwa yasiwe yanateremkia Dar es Salaam, yanayoenda kusini. Kusudi wananchi wa kule bei iwe chini. Tunatengeneza barabara ya kutoka Mtwara mpaka Mbamba Bay na kuconnect mpaka Nkata Bay. Ili mizigo ya Malawi iwe inaenda mpaka Mtwara, tupate uchumi. Mtu anakuambia msiendeleze. Bandari ya Lindi tusiendeleze. Bandari ya Kilwa ambao ni the oldest port katika Afrika, tangu kwenye business za barter trade, za barter trade babantiba wakina bidi mapipa hii nani huko matuta walivyokuwa wanakuja mwaka 1832. Tusiendeleze. Sasa mnaweza mkaelewa, unajua business ni kutumia akili. Ninyi mna survive kwa sababu mnatumia brain. Pamoja na kero hizi za TRA na nini. Na ndio maana tumekutana hapa tudiscuss ili hizi problems zingine tuzisafishe haraka haraka.